Karibu tena katika channel hii ya Bongo la Sam TV. Leo katika video yetu tutaenda kuangalia jinsi ya kuongeza nafasi kwenye memory card. Mara nyingi huwa tunaingia Play Store, tuna download baadhi ya app. Simu naandika memory card imejaa. Mfano nitakuonesha, nitajaribu kudownload app hii kuoneshe simu inavyoandika. Inaandika nafasi imejaa na inanielekeza niweze kufuta vitu. Inanielekeza hapa nafasi imejaa, nafasi iliyokosekana ni mbili mia mbili sitini kama unavyoona hapa, 267. Na jinsi ya kuiongeza nafasi, uta download app moja inayopatikana Play Store. App yenyewe inaitwa CD Mind, ambayo ndio hii. Hii kwa vile Play Store, nikitaka kuidownload nafasi naniambia nafasi imejaa, utaidownload Opera Mini au Google. Utaingia Google, kisha ingia Google, utaandika CD Mind. Andika hapa CD Mind APK download, kama unavyoona hii hapa, unaandika hivi CD Mind APK download. Kisha ukishamaliza kuandika hivyo CD Mind, utabonyeza search. Ukisha search hapo itafunguka hivi. Utakuja hapa chini, utabonyeza hapo. Ukishabonyeza itafunguka hivi. Kisha utabonyeza hapa palipoandikwa download. Hapa utabonyeza hapo. Kisha bonyeza hapo itakuletea uanze ku download. Kama unavyoona imeniletea nianze ku download. Kisha bonyeza okay hapa utaiona hapo inaanza ku download. Ukiangalia huko tunaona hapo yetu inaingia. Sasa nikaibonyeza niangalie inavyoingia mpaka hapo, tunaona ina download. Tuisubiria imalize, kisha tuinstall kwenye simu yetu. Subiria mpaka imalize ku download, kisha tuta install.
ukishamaliza ku download hapa utabonyeza hapa kwenye app yako kuanza kuinstall. Ukishabonyeza hapo utakuja utabonyeza hapa install, utainstall. Install hapa utabonyeza hapa open ili kwenda kuongeza nafasi ya memory card yako na uweze kudownload hapo unayoitaka Play Store. Itafunguka hivi. Hapo tunaona inaskani kutafuta nafasi aga tukishamaliza kutafuta nafasi, nafasi zitaongezeka na utaweza kudownload hapo uliokuwa unaitaka. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe, like na kushare video hii. Asante.